umetoka Dodoma, umetoka Mwanza, umetoka Morogoro, umetoka Tabora, hebu njoo mbele hapa leo, kuna maombi maalum kwa ajili yenu. Wetu wanatoka sehemu mbalimbali, wanatuona kwa YouTube ama wameambiwa wanakuja kutoka huko waliko. Ulisikia watu kutoka Nachingwea kule Lindi, leo tuna watu kutoka Tabora, Mwanza. Hebu nyinyi wengine ungana na hawa, Gordenia Anakreti kutoka Yanda, na Miriam Adam kutoka Kerwa Kitunguru Rutunguru, pamoja na Jovita kutoka Kituchenkura. Jovita iko wapi? Ni Jovita au nimesema jina nimetamka vibaya? Mama, unatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetokea Tabora. Naitwa Siwazuri Salum. Kabla ya yote, yani nampenda sana Mungu. Mimi jamani, katika familia yangu tuko wachache, lakini tuna matatizo mengi. Mimi nilifikia mama yangu akanichukia kisa kumuuliza, kwa nini familia inawehuka? Kwa nini tunakufa hatujui makaburi yako wapi? Mimi nikachukiwa. Nikaambiwa, kwa nini unapenda kuuliza? Unaniambia mimi mchawi? Alinichukia miaka 20 iliyopita. Mpaka akatoa laana kwamba mimi siwezi kukaa na mwanaume ninayekaa naye. Lakini mpaka sasa hivi yule mwanaume ninaye na nina watoto naye wanne, nimezaa naye. Kwa kweli mimi nampenda sana Mungu. Mimi nilifunga ndoa ya Roma, ila mimi ni Muislamu. Mume wangu ni Mroma. Mimi nilikuwa sina hizi simu za mkononi hizi za kufuta. Lakini kama miezi minne hivi nilinunua hiyo simu. Baada ya kununua hiyo simu nikawa nafungua, nikaja kumpata mchungaji Robert. Nikasema, hivi kwa nini mimi nimeshahangaika sana kwa waganga? Nimeenda sana kwa waganga kwa ajili ya watoto wa marehemu dada yangu, wamewehuka. Kuna watoto wawili wote wehu. Kuna mvulana alipotea tujui yuko. Kuna mwingine yuko Mwanza, ana watoto watano, naye ni mwehu. Tumeshazunguka mno kwa waganga, lakini hakuna tunachofanikisha. Mamangu mimi alishanichukia na mpenda tu mdogo wangu. Dada yangu alifariki kwa magonjwa yasiyoeleweka. Kaka yangu mwingine alipotea, hatujui alipotelea wapi. Na tuko wachache. Lakini ukimuuliza anakuambia, mimi msiniulize hayo. Naongea mbele ya kanisa, hilo lilitokea. Anaongea kabisa kwa mdomo wake. Mimi nimekuja kanisani kwa ajili ya kukiri imani yangu kwamba nampenda Mungu. Mimi nilikuwa simjui mchungaji Robert, nimemjua kwenye mtandao. Na kila mara nafungulia mtandao, naangalia, nafurahi. Nikamwambia mume wangu, mume wangu mimi nataka kwenda kwa mchungaji Robert. Hakukataa, akaniambia unao nauli? Nikamwambia nauli sina, nitakopa kwenye chama chetu cha kina mama. Kweli ile hela nimekopa, nikachukua, nikaondoka na binti wangu. Binti wangu ana matatizo tangu nimemzaa huyu binti. Nilipojifungua tu alianza kupata siku zake. Nikahangaika, bado mdogo namfunga nepi, lakini binti anapata siku zake. Na aliyenizalisha ni mama yangu. Hicho kiliniuma sana katika moyo wangu. Nikajiuliza, ni nini, ni shetani gani huyu anafanya kitu kama hiki? Kweli binti nimehangaika naye mpaka amefikia huu umri. Binti akawa akiingia kwenye siku, binti analia sana mpaka anatambaa. Paka sasa hivi binti wangu ana umri huu, niko naye nyumbani. Paka mimi nashindwa kuelewa ni nini hichi katika hii familia. Familia inakuwa haina maisha mazuri. Familia tunawehuka. Dada yangu amefariki sasa hivi ana miaka 22. Aliniuma sana. Dada yangu anakufa anaumwa jipu mkononi, jipu linazunguka mkono wote. Alikuwa yuko Mwanza hapo, mimi niko Tabora. Ni mara ya mwisho kwenda kwa dada yangu, ananiambiaje, mdogo wangu utanikuta mimi nimekufa. Nikamwambia hapana. Kweli nilipokwenda nimemkuta dada yangu amekufa. Wakasema ngoja tuitunze maiti, mtakuja muikute. Mara tukaambiwa maiti imeoza. Na kidogo, unasema unaitwa nani? Na jina la nyumbani ni Siwazuri Salum. Niliamua kulikataa shetani hilo jina. Mchungaji, nililikataa, nikajipa jina la Mariamu. Okay. Nilijipa mwenyewe kwa kukataa jina lao. Nikasema labda hili jina ndio linaletea matatizo. Lakini hilo jina ndio la mama yangu alionipa. Nililikataa, nikaamua kujiita Mariamu. Na huyo anaitwa nani? Anaitwa Kariba. Kariba. Kariba Nestori. Mpaka leo
anaingia kwenye siku zake anapata mateso. Yaani huwa anaumwa tumbo sana mpaka anatambaa. Paka anatambaa akiingia siku zake. Alafu mambo ya mwanangu hayaendi jinsi ninavyotaka mama yake. Hayaendi. Mko kwenye vifungo. Sasa leo tumekuja kuvifungua hapa. Ni Tabora hamna makanisa? Yapo. Na mimi ni Muislamu lakini kwa napenda kusikiliza ibada ya mchungaji Robert. Na mpaka sasa simu yangu ina miezi 4 tu. Haina zaidi. Sikiliza, sikiliza maneno haya wewe. Wote wanalipa 1080 kuja kwa wewe, uko hapo unalipa 5000 unalialia. Mshikeni hapo, wewe unalipa 2000 unalialia. Watu wanalipa 40000. Ah, usifanye mchezo na Yesu. Wanatazama kwa YouTube. Wote unaosikia, nenda kwa YouTube, andika tu Robert TV Tanzania. Utapata vipindi burudani kabisa, utapata vipindi vya kuku vya neno la Mungu vya kukuwezesha kwenda mbinguni kabisa. Na hata Tabora sijawahi kwenda kanisa lolote. Ili naongea mbele ya Mungu. Huwa nasikiliza tu akiwa naongea kwenye redio nini wanahubiri. Kweli huwa naguswa, lakini sijawahi kunyanyua mguu wangu kusema ngoja niende. Lakini nashangaa hii juzi nikasema hapana. Nilikuwa nawasiliana na mchungaji mmoja lakini kwa sauti hiyo sio ya kwako, ni mchungaji mwingine tu wa hapa. Nilikuwa nawasiliana naye. Akanambia njoo kanisani kwetu. Nikamwambia nikipata nauli nitakuja. Basi ikabidi mimi nifunge safari nije mpaka hapa kwa ajili ya maombezi. Mama sasa una imani ya kupona? Yaani nina imani kabisa. Alafu mgongo mchungaji wao unanitesa sana. Mpaka alishafikia mamangu akasemaje? Atajijua hata akija kufa, atajua mwenyewe. Sasa hivi nakuombea. Hiyo itabaki historia. Wewe utakuwa na uzima tu. Hapa nimekuja na picha za wanangu, nimekuja na nguo za wanangu, nguo ya mwanangu. Ndio hivi hapa. Ambaye ni mwehu, mtoto wa marehemu dada yangu yuko Tabora. Hebu fungua hivi. Tunataka kuombea sasa hivi. Wewe unanitazama kwenye TV? Tuma picha zako kwenye mkutano huu. Tunaombea picha nyingi kweli. Tunaombea nguo. Waje na nguo kwenye viwanja pale. Na sasa tunaanza shughuli siku moja kabla ya bonanza. Sasa hivi nakuombea. Mama umeteseka miaka mingapi? Yaani karibuni tuseme inavyokafika miaka 30 mimi nimeshachukiwa. Sasa ni wakati wa kupumzika. Mungu atakupumzisha. Mungu anajali dini, anajali imani yako. Picha zote hizi. I say ni mtoto wa marehemu dada yangu ambaye anasumbuliwa sana na mikono na miguu ilishaga kupaka kujikunja, yuko Tarime. Huyu ni mwanangu. Nimeona nichukue tu zote. Huyu ni mwanangu, ni askari yuko Msoma. Naye nimechukua, anasumbuliwa sana na mkono ambao na mimi ndio huo mkono unanitesaga wa kulia na unanitesa sana. Huyu ni mwanangu, ila wote huyu ndio huyu hapa. Ila kesha kwa mkubwa. Sasa nimeona hii picha ya huyu sina, yuko Dodoma. Sawa. Lakini huyu naye ana maisha mabaya sana. Huyu ni mvulana wangu naye ni mkubwa tu sasa hivi ambaye yuko Dar es Salaam. Sasa sina picha zao kubwa. Huyu mtoto nilimlea mimi, ni mtoto wa mjukuu wa marehemu dada yangu huyu. Amemaliza naye form 6. Huyu ni mume wangu. Huyu hapa ni mtoto wa mume wangu. Lakini mtoto wa mwenzio ni wako. Mume wangu aliletea ndani ya ndoa yangu. Lakini mimi sikujali. Ukampokea. Kwa imani nikampokea. Haleluya. Unawazidi wa Kristo wengi. Kristo wengi hawapokei watoto. Huyu anapokea. Haleluya. Imani zinazidia. Sasa sikiliza. Sikiliza hapa mpendwa. Sasa hivi ninaomba. Mama umelia sana, inatosha kulia. Ni wakati wa kucheka na wewe. Yatosha. Amen. Dada umelia sana, ni wakati wa kucheka na wewe. Unaitwa nani? Kaliba. Dadiba. Kaliba. Kaliba. Sasa hivi ninaomba kwa jina la Yesu. Unamwamini Yesu? Namwamini sana. Sasa hivi mama, ningekuwa simwamini singefika hapa. Ameangalia kwa mtandao all the way kutoka Tabora. Sasa hivi ninaomba, sasa hivi hapa mnafanya zoezi hapa, mgongo wote, mateso yote yanahama. Nakuja hapa dakika chache. Kuja nisikilizie. Jina lako nani? Umesahau jina lako? Hamna. Wewe nani huyu? Dennis Lauliani. Mimi mtoto wako? Ni mtoto wangu. Mimi kwa majina naitwa Lodia Kamgisha, nimetokea Mwanza. Nimemleta huyu mtoto, anasumbuliwa na macho. Nimeshatembea Mwanza, nimeenda Seketule, nimeenda Mwananchi, nimeenda Bugando. Wakipima hawaoni shida. Ndio akawa ameniambia, mama, mwanao macho ni mazima, wewe tafuta tu njia mbadala. Nikawa nimempigia mdogo wangu yuko Bunaza anaitwa Sado. Akaniambia, wewe fanya tu safari ya kuja umlete Karagwe kwa mchungaji Robert.
Ndo tukawa tumeongozana tukaja na mamangu mzazi atokea Minziro tukakutana Kikiaka. Tumekuja Jumanne. Ndo nimemleta hivi. Ameteseka kwa muda gani? Sasa hivi ana mwezi na wiki mbili hajai kwenda shule. Akijiandaa kwenda shule macho yanafunga. Okay. Ndio. Sasa hivi anawekwa huru. Amen. Na nyinyi mnatoka wapi? Karagwe papa. Kielwa kaisha. Tunakuja huko. Nimesema utanganisha ya kunielewa vizuri. Sasa sikiliza. Sasa hivi ninaomba wala simnyunyizi maji, sichoti maji kwenye birika na kuwawekea, wala siwapaki mafuta. Ninaomba kwa jina la Yesu. Sasa hivi unapokea. Wewe nayo unatazama kwenye mtandao wako, sasa hivi unapokea. Haya, weka mkono juu ya kichwa chako namna hii. Weka mkono juu ya macho yako. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, vifungo alivyofungwa watu hao, kila kifungo kilegee. Uchawi toka. Toka ndani ya watu hao. Toka ndani ya watu hao. Toka ndani ya watu hao. Naachilia uzima upenye kuanzia kwenye wayo wa mgumba kwenye utosi. Kila vifungo ambavyo vimefungwa kiuchawi, umefungwa baharini, umefungiwa kwenye jiwe kubwa, kwenye mti mkubwa, ama umefungiwa kabulini, toka huko. Toka huko. Sasa hivi mateso ya macho juu ya kijana huyu yahame. Toka majini. Toka majini. Mateso ya siku zako kuteseka kwa jina la Yesu Kristo, kila mateso yahame. Toka majini. Toka majini. Toka ndani ya dada huyu. Mateso yaliyoko ndani ya mama huyu kwa miaka 20 juu ya mkono, kwa jina la Yesu Kristo, mateso yahame. Vifungo legea. Sasa hivi Yesu akupe uzima. Tangia leo uwe mwisho wa kilio, iwe ni kicheko katika jina la Yesu. Naomba juu ya picha hizi, yeyote anayehusika, vifungo alivyofungwa vilegee. Kwa kutia mafuta, kila nira ivunjwe. Naachilia uzima juu ya nguo hizi, watu wapokee uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea. Sema napokea. Pokea. Haya, inama sasa. Wezi fanya ambalo wezi kufanya. Inama. Uyu. Inuka. Uyu. Pesoezi. Pesoezi. Hawa wanakwenda. Hawa wanakwenda. Hawa wanakwenda. Hawa wanakwenda. Jamani, makofi yako wapi mbele za Bwana? Makofi yako wapi mbele za Yesu? Makofi yako wapi mbele za Yesu? Makofi yako wapi mbele za Bwana? Ehe. Katika jina la Yesu. Jamani, makofi mbele za Bwana. Mama, unajisikiaje? Najisikia vizuri. Kwanza kimoja nitaka nikwambie mchungaji. Usiku wa juzi nimekuja Jumatatu. Nilipofika hapa, kwanza tunapoondoka kule nyumbani, binti alikuwa analalamika sana anaumwa Jumatatu. Kalalamika sana, mama mimi naumwa, mimi naumwa, mimi naumwa, mimi naumwa. Nikamwambia twende tu. Twende tukafika Mwanza, akanuliwa dawa akanywa lakini hamna kitu. Anasema koromeo linabana. Basi Jumatatu tukafika hapa, tufika Mwanza. Jumanne ndo tumefika hapa. Tukaenda hapo kwenye nyumba ya bibi kulala. Tumelala mchungaji usiku mimi sikulala. Wazazi wanaejua maana ya kuzaa. Tumboni. Tumbo langu. Ukawa kama kuna mtoto anacheza. Kila nikitaka kufumba macho, hayafumbiki. Mtoto anacheza tumboni. Nikasema ni nini hiki? Binti wangu akawa amelala. Amelala. Yote yanayotendeka nje. Hapa wanasali huko kanisani, mimi nasikia. Yote yanayofanyika mimi nasikia. Binti kalala. Asubuhi anaamka ananiambia, mama, mimi sisikii mgongo wala sisikii huku kuniuma wala sisikii wapi. Mimi mzima. Mimi nikamhadisia bibi, nikamwambia, bibi, mimi sikulala. Kuna kitu kimecheza tumboni. Lakini jana leo mimi nimeshinda mzima.
Unayo furaha Mariam? Yani nao furaha sana. Unawaambiaje watu wa Tabora? Yani naambia watu wa Tabora hivi, Yesu yupo. Yesu ana nguvu. Yesu yupo na Yesu ana nguvu na anaponya. Mara nyingi huwa tunaambiwa kwamba wachungaji wanabumba watu. Lakini mimi nikasema ngoja niende Karagwe, nikabumbwe. Kama mchungaji ananijua, mimi atanibumbe. Amen. Jamani, sikia Mariam anazungumza. Oh, mnasuka watu. Huyu naye kutoka Tabora amesukwa. Anajieleza wazi wazi. Hii amekutana na Yesu wa kweli. Atufanye mazengombe, atugawi maji hapa, atukanyagi mafuta ya upako, atukouzia watu miujiza, ni bure. Manabii wa uongo ndio wanauzauza makorokoro haya. Msiende huko tena. Usikubali kununua maji wala mafuta wala chochote. Njoo kwa Yesu ni bure. Ebu Mariam, waambie jamani, kwa Yesu ni bure. Kwa Yesu ni bure. Kwanza kwa mchungaji Robert hakuna maji wala mafuta. Ni bure. Ambapo mimi ni Muislamu, lakini nimejileta mwenyewe. Sikuletwa na mtu. Nimekuja mwenyewe. Katika jina la Yesu. Bi Mariam kamaliza yote. Amen. Wasioamini kwa neno, waamini kwa tendo kama hili. Miujiza bule, hakuna gharama. Na kwako nani tazama kwenye TV, sikiliza, unaambiwa na Muislamu. Wewe ni Mkristo mbaki kubisha tu. Oh, nganga. Sikiliza Muislamu huyo. Anaamini Yesu, wewe una Yesu lakini uamini, una msalaba uamini, una sanamu uamini. Hey. Aha, ogu ya kukizama gezi le. Shauri yako. Mimi hata na mume wangu sio mpenzi sana wa dini, lakini nashangaa nilivyomwambia nakuja huko, akanambia hebu chukua na picha yangu. Nikamwambia sawa, lete mimi nipeleke. Bila mimi nikamwambia naenda kwa mchungaji Robert. Sasa hivi tu anatoka anakaa anapiga simu. Mko kanisani, mko wapi? Mko, yani mimi na furaha sana. Ngoja kidogo. Dada, unayo furaha? Sana. Unamwambiaje watu wa Tabora? Yes, nacho kusema. Unatirika tufu machozi tu. Wameteseka, uchawi ni mbaya. Ndio maana na mchungaji, kinachoniuma ndio msichana wangu. Yeah. Nina watoto wa kiume watatu. Nina wa kike wawili. Wa kiume wa kwanza nilizaa nyumbani kwa usichana. Hawa wanne ndio baba yao mmoja. Huyu ambaye ninaishi naye. Alafu mwanangu apate matatizo. Mchungaji huwa linaniuma. Na huwa nikilala naumia sana. Basi, Mungu alafu nina kawaida mchungaji ya kuamshwa saa 6 usiku, saa 7 mpaka saa 10. Siwa sipati usingizi, nakuwa macho tu. Lakini tangu ufike hapa unasinzia tu. Yaani jana ndo nimesinzia. Basi utalala jumla. Weka mikono juu. Wekeni mikono juu. Weka mikono juu tu namna. Baba, watu wamerogwa na kuchezewa kwa muda mrefu. Bwana, nafunga kila mpango ya giza juu yao. Uchawi utakaofanyika tena, Bwana, wa uchawi na urudisha kwa yule aliyeutuma, yamkute yeye na familia yake. Watu hao wawe huru kabisa tangu sasa. Wanapolitia jina lako, wawe huru shuleni, mashambani, kazini, kwenye biashara. Anayewalani, anayewabariki. Dada huyu kwa mara ya kwanza pate mchumba, hata mchumba aje kwa bidii kabisa. Hatimaye mama huyu arudi kusema mwanangu ameolewa. Nimeleta shukurani. Pokeeni kutoka kwa Yesu. Tangu sasa Yesu atakuwa boma kwenu na kuwakinga katika jina la Yesu.
Enenda kwa furaha ya Bwana. Jina lako nani? Jovita. Jovita nani? Leonard. Leonard kutoka wapi? Nkwenda Kituchenko. Nkwenda Kituchenko la. Wewe ulikuwa na matatizo gani? Hebu tueleze nini kilikuwa kinakusumbua na Yesu amekufanyia nini? Nilikuwa na majini, nilikuwa ananipeleka kuzimu. Ulikuwa na majini na kupeleka kuzimu? Ndiyo. Ehe. Umeenda kuzimu kwa muda gani? Nilienda mwezi wa pili. Mwaka huu? Ndiyo. Ukakaa kwa muda gani? Kama miezi saba. Miezi saba? Ndiyo. Ulikuwa unafanya nini kwa kuzimu? Nilikuwa sifanyi kazi. Ulikuwa unafanya nini hasa? Shughuli zako zilikuwa nini? Nilikuwa nawapa watoto damu. Unawapa watoto damu? Ndiyo. Damu unazitoa wapi? Za watu. Za watu? Ndiyo. Ulikuwa unaua? Wenyewe walikuwa wanatafuta. Wanakuletea? Alafu unagawa? Kwa watoto? Ndiyo. Kuna watoto kule? Wadogo. Wametoka wapi watoto wadogo? Wanaotoka duniani wanafariki wanaenda kuzimu. Huko naonekana wamekufa, nyinyi mnawachukua huko chini. Ndiyo. Na shughuli yako nyingine ilikuwa nini? Hiyo. Ni hiyo tu? Na namda mlikuwa mnatengeneza nini huko? Vipodozi. Mlikuwa mnatengeneza vipodozi? Unatengenezaje vipodozi? Wenyewe walikuwa wanatengeneza. Wanatengenezaje? Vrips wanavitoa vinanili vya mtoto. Vitovu vya mtoto? Alafu? Wanatengeneza, wanareta duniani naanzi kujipika. Wanachukua vitovu vya mtoto, wanaweka damu. Ndio wanatengeneza lips za midomo. Ndio. Ndio unaona ukipaka hivi unaona damu nyekundu. Unaona kama wino rangi nyekundu. Kumbe vile vyote vinatoka kuzimu. Ndio. I see. Hata na nywele. Na nywele za wanawake. Ndio. Zinatengenezwa, ndio kuna shughuli za kutengeneza hizo nywele huko chini. Ndio. Okay. Okay. Na shughuli yao ilikuwa nini hasa kubwa? Kwenda kuua watu duniani, kuloga watu, kufanya nini? Hata mimi sijui walikuwa wamenifanya niwe zizeta. Nisikumbuke nyumbani. Walikufanya kuwa zizeta usikumbuke kwenu. Ndio. Okay. Nini kimetokea? Maombi waliniombe. Maombi alikuombea, angalia huko. Maombi alikuombea ndio yakakutoa kule chini. Ndio. Na kwa hiyo mlikuwa mnaenda kuchakura wa kuamini kuroga wachungaji kufanya nini? Ndio. Mlikuwa mnafanyaje? Tulikuja kwa mchungaji Mibaraka tukajaribu. Ikashindikana. Ulikuja kumroga Mibaraka? Ikashindikana. Ndio. Mkarudi spidi? Jamani, dada huyu ana ushuhuda mzuri, lakini kilichotokea ni kujieleza tu. Ndio kunasumbua. Kwa hiyo ukienda kwa jamaa zetu wasio na imani wanasema kasukwa, kapangwa, analishwa maneno, anafanya nini? Lakini ni kwa sababu hana uwezo wa kufanya nini? Kwa kudadavua mwenyewe, labda kama anaongea kilugha ndio anaweza kueleza vizuri kwa ufasaha zaidi. Sasa tumruhusu aongee kilugha. Haya, mbwenu tugambile. Ukabana ukora ke hukumu kuzimu. Gambo mkinyamba. Nkani perezova nubwamba. Ni mbagavira. Ni banywa. Kwa ukabana nunoliraba anu. Ne no mlimo gundi? Ni guo kukuna wye ni kora. Mbono ukagendoto wa Mibaraka? Kujira kusa vira. Kuhia kumulobe. Turienda wote. Tukainama hivi. Mkainama hivi? Tukafika mlangoni. Tukashinda kuingia. Mkafika mlangoni mkashinda kuingia ndani. Tukakuta watu wamesimama mlangoni. Wamevaa vyeupe wakatufukuza. Haya, jamani, tunalindwa na nguvu za Bwana. Wako malaika wanatuzunguka.
lakini ukiwa unamtumikia Mungu ndio faida yake hiyo. Nyinyi nikiwafundisheni kutumika hapo, unasema mchukubata mizidi kila saa kutoa, mara tuende wapi apumziki, au utumishi ndio unaofanya tuweko duniani. Mkitaka tukalie viti tuwe wazee wa kanisa, mimi sitaki uzee wa kanisa, nataka kuwa mzee mbinguni. Msike jidania wewe ni mzee wa wapi, wa kanisa wa mbinguni? Baraka mjoo bwana, tutueleze mzuri yani alikusimulia nini hasa alizungumza. Huyu yeye anazungumza alipokuwa kuzimu. Manake wale watoto wakiwazaa wanaochukuliwa kwa kafara wadogo, wanawalea kuzimu kwa damu, badala ya maziwa wanakunywa damu, ndo wanakuja kuwa majini. Yani wanafuga. Yeye alikuwa amepelekwa kwa shughuli ya kulea watoto, baba yake ndo alikuwa amemtoa ili apate mali. Kwa sasa baada ya hapo yeye anachokizungumza sasa, alikuwa na uwezo wa kuona kila wanachokifanya, wana skrini kubwa kuzimu. Kwa hiyo kila wanalolifanya duniani wanaweza kuangalia kila unapoenda. Sasa yeye anazungumza kwamba wakati mwingine miziki ya kanisani, kanisa linalocheza, anaweza hata yeye akaeleza vizuri, wanavuta kule kwenye mitambo yao, wanaanza kuvunja kiduku, yeye mwenyewe alikuwa anakicheza hicho. Maana yake wanavuta vyombo vya kanisani, wanaanza kucheza. Yaani nyie mnaruka kanisani sifa na wao wanacheza. Alafu eti mchungaji pepo likimwingia vizuri, anatoa hata koti, anaweka kwenye msumari. Yeye anasikia joto, kumbe amevaa koti la kuzimu. Yeye amevaa ule upako wa kishetani. Yote alikuwa akiyaona. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuona kila kitu wakiwa kule kuzimu. Alafu kitu kingine anachokizungumza, maana yake wakati wanakuja duniani, akawa anazungumza hata kwako walishakuja, ila walipokuja walishia mbali. Kwangu? Walishakuja. Kule kuzimu walishajipanga. Yeye mwenyewe anaposema alikuwa zezeta, walikuwa wanamwacha kama begi, alafu wanaenda, lakini wanamwachia skrini ile aone watakavyokuwa wanafanya. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuona. Wakaishia mbali. Wakaishia mbali, yani mpaka vikao vyote kuzimu wanasema charobati karugankai. Yeye mwenyewe anazungumza hivi. Jamani, tunalindwa na nguvu zake aliye. Mtumikieni Bwana. Narudia tena, mtumikieni Bwana. Msiwanungunikie wachungaji wanaowafundisha kweli. Wapendeni. Ni faida. Ukikalia bokojo, sisi tunapasua anga tu. Nyinyi mtabaki na manunguniko na masengenyo, mtazidi kuwa down. Tumika. Malaika wa Bwana watakuwa kwako. Wameshakuja hawa mara chungu nzima. Hawawezi kabisa. Wote wanamtumikia Mungu. Kama unasali hapa, mashetani hayakuwezi. Unafunikwa. Ushaona kuku analinda vitoto vyake? Anavimba namna hii. Alafu anatoa mlio wa caution, yani tahadhari. Unasikia koo, unatakiwa ukimbie. Akifanya koo ya kwanza, ya pili unaye. Alafu wanasema kuna wachungaji hawawezi kuwavuta, yani wakiwavuta skrini zao zinaungua, yani hawawezi kuvutika, lazima waone kwa mbali. Alafu wakasema ile semina walikuwa wanaona, wao wanafuatilia, wanaona kila mapepo yanayofukuzwa, wanaona watu wao wanaondolewa. Semina ya mwezi ule uliopita, alikuwa kule yote aliyehudhuria akiwa kuzimu, huyu hapo alihudhuria yote. Alafu wakasema wakija kanisani wanashughulika na mchungaji, hasa wanataka kila mchungaji ahubiri uongo. Hata alipokuja mara ya kwanza amekaa kanisani, baada ya kumwambia akasema, nilikuwa navyo vimekaa hapa, kuna jinsi nikaeleza nyote mmechelewa, mmefanya dhambi. Akasema vilikuwa vinanunguniko, unawafundisha nini hajo? Ungewaambia mmefanya vizuri, kwa sababu alilipalipa nadhiri alafu walikuwa wamechelewa. Akamwambia mmelipa vinadhiri lakini mmechelewa. Akasema huwa hatutaki ukweli, tunataka uongo. Tukija tu kanisani, sisi kazi yetu ni kuchanganya mchungaji ahubiri uongo. Ndio shughuli yetu, tuhakikishe wachungaji wanachanganyikiwa. Hebu tuambie dada, ulikuwa unacheza kiduku? Ndiyo. Unachezaje? Hebu cheza tena. Hebu tuonyeshe tena. Tuonyeshe tena. Ngoja kidogo, mtoe kanga kidogo. Ulikuwa unachezaje? Viduku anafanya hivi. Mungu wangu. Wakristo, mnaocheza viduku kanisani, sikiliza maneno haya. Mapepo vinachezwa kuzimu. Nyinyi ndio mnakuja huko mnaleta staili za Yesu. Acha kabisa. Hadithi ni ndefu na muda wetu sio rafiki sana. Hatuwezi kuwasikiliza wote nyinyi. Tutaweza kweli? Wewe unatokea wapi? Natokea Kyerwa. Wewe? Chirabo Angel. Eh? Chirabo Angel. Waa, nyinyi ni Waganda.
Unazungumza Kiganda? Uganda ni Kinyarwanda. Aya, vuga. Kiganda ni Kinyarwanda tukurire. Vuga vuga. Mani shimwe. Jeni mkwa bwa mbere kuza Tanzania. Naje nyibaza kwa mucungaji Robert. Wahambwiye abacyaka. Nazanye umwana wanjye arwaye. Amaze imyaka ibiri. Nagiye mu makanisa ngura amazi, ngura amavuta byose biranga. Banangira kwa mucungaji Robert. Ubu maze icyumweru muzanye. Ariko ibintu biramufata ku mutwe akagwa agahekenya amenyo agahwera ikintu kikajya kirara kimukuru wagitya. Ariko Imana ishimwe yuko naje kwa mucungaji Robert. Naje yuko amusengera. Makofi kwa kwa muski wote muski. Ndio tutafsirie. Tutafsirie kwa. Anasema yeye ndo mara ya kwanza kuja Tanzania kutokea Rwanda. Aliyempa taarifa alikuwa Chaka. Alipofika sasa akafika Karagwe, anamshukuru Mungu fika hapa. Mtoto wake alikuwa na kitu kinamshika kichwani, kinamvuta alafu anadondoka. Anamshukuru Mungu baada ya kuja hapa na kufanyiwa maombi, sasa hivi mtoto wake anaendelea vizuri. Kwa anasema kabla ya kuja hapa alinunua mafuta ya upako, akanunua hivyo vitu na maji yao, lakini havikumpa matokeo yoyote. Lakini baada ya kufika hapa anaona mtoto wake anaendelea vizuri. Jamani makofi tena. Bwana kubariki kabisa, mpango ya giza ishindwe kabisa juu yako, ukarudi Rwanda ukiwa mzima wa afya. Kila naye walani alaniwe. Baraka za Bwana ziwe juu yenu katika jina la Yesu.